ya Crispus Sindinyo, inatoka katika National Construction Authority, na pale tunafanya mambo ya kufundisha contractors, ambayo ni jambo kubwa limetuleta hapa mahali hapa Ishono. Na NCA kwa ujumla kwamba we are regulator of the industry, and katika regulation tunapitia njia ya kusajili contractors, kwa sababu sehemu ya 15 inasema hakuna mtu yote anaweza fanya kazi katika Kenya asipokuwa kama amesajiliwa na ile shirika la National Construction Authority. Zaidi hayo, pia tunasajili wafanyakazi ambao wanafanya kazi ya ujenzi katika Kenya, na hivyo imetupeleka katika eneo hili. Tumekuwa tukitembea katika sites tofauti tofauti tukiwafundisha na kusajili hawa wafanyakazi katika eneo hili la Isiolo. Na pia NCA tunajua kwamba tunafanya mambo mengine kama research, ambako hivi karibuni tulikuwa tumetoa matokeo ya research ya sababu ya kuanguka katika majengo katika taifa la Kenya, na hiyo pia tuweze kuonyesha katika mwanzo wa mwaka huu pale Nairobi na katika media. Mlipata nafasi kuona yale matokeo ambayo sababu za kuanguka majengo, na pia tumeweza kuangalia capacity ya wakandarasi wetu katika Kenya, uwezo wao wa kufanya kazi, kwa sababu unajua kwamba kazi kubwa kubwa katika taifa la Kenya wakati mwingi umechukuliwa na zile companies kutoka nje ya taifa hili. Lakini tumefanya hiyo utafiti na tukajua sababu, na sababu moja ni kwamba ni kubuild capacity ambayo kwa nayo, na tunafanya hiyo ndio tunapata kwamba tuingie mahali hapa na kufundisha ama contractors wetu katika hiyo nafasi. Nafikiri kwamba mambo ya training kama ya leo pia ni kuna muhimu kabisa kubuild capacity ama contractors.